Ukipewa nafasi uandike barua kwa rais wa Kenya, utamueleza nini? Maneno mawili tu. Chenye naweza mueleza ni kwamba apunguze bei ya unga, gharama maisha iko juu. Hiyo tunaweza mwambia apunguze gharama maisha. Peke yake. Na ukipewa nafasi uandikie Raila barua ama ukutane na yeye, utamueleza nini? Nitaambia Raila ya kwamba yeye wakati yake umeisha, atulie. Ukipata nafasi ya kuongea na rais wa Kenya bwana William Ruto, utamueleza nini? Maneno mawili peke yake. Kenya nitamueleza aruti upande wa chini sana, kuangalia wananchi wa chini wenye wana kazi kama sisi, watu wa chua kali tunapitia shida kani. Yeah. Ukipata nafasi ya kuongea na rais wetu, utamueleza maneno mawili wewe kama mwananchi wa chini, utamueleza nini? Rais nitamueleza watu wa chini kama angalia maslahi watu wa chini kama sisi. Watu wa chini kama sisi ndio tunafinyika. Mtu wa juu wao yes finyika, kwa sababu ukiangalia mtu kama rais, rais wetu wa Kenya na Raila wetu, Raila Mola Otinga, kesho yako tutapata call for anakula, na sisi watu wa chini tuko hapa chini tunapekenia. Sisi tunaenda kwa papa, anasema mbaya maandamano, tunaenda kupomoa matukata wenyewe. Na papa anaandamana na rais wetu wa Kenya, wanaenda kukula, na sisi ndio tunafinyika kwa maisha yetu ya chini. Nadhani niza ambia Rais William Ruto ajaribu kwa advice baba Jendi yako young na huyo ni mzee. Sasa ajaribu kukaa naye chini, wajua anataka aje. At least wakimpea kitu wanataka, at least tutakuwa na peace. Juu tukikuwa na peace, at least kila kitu itarudi, itakuwa sawa. Mimi kitu naambia Rais wetu akiwa William Ruto, hii Kenya ni ya kila mtu. Kama sisi wananchi wa chini, kuna vitu ametuahidi kama asolas, anajiita kama asola, lakini ukiangalia serikali yote asola ayuko. Watu wetu wanakuwa serikali ni wadua wakubwakubwa tu, wenye walikuanga kwa serikali kitambo huko ndio wenye tena anasaidia kupea kazi. Tuabili kidabili ameongeza Wakenya msiko mkubwa sana. Au maminista wenye amenominati juujuzi hawa au kulipwa ni sisi wananchi wa chini, ushuru yenye tunato. Sasa ameongeza wananchi msiko mkubwa yenye order 440.